Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Bado tunaendelea na kujifunza HTML language na tupo katika kipengele cha picha katika website zetu. Namna gani ambavyo utaweza kutumia picha tofauti tofauti katika web page zako na kufikisha yale maudhui ambayo umekusudia kufikisha katika website yako. So hapa nimekuandalia leo katika video hii sheria 3 za kutengeneza picha ama kuweza kuandaa picha kwa ajili ya kuzitumia katika website yako. So hizi sheria 3 unazotakiwa kuzizingatia na kuweza kuzikumbuka wakati unapohitaji kutengeneza ama kuandaa picha kwa ajili ya hiyo website yako. Sheria ya kwanza ni kuweza kusave zile picha ambazo zitakuwa katika format sahihi. Unatakiwa uchague picha ambazo zipo katika format sahihi kwa ajili ya kutumia katika website yako. Nitakwenda kukuelezea hii sheria ya kwanza inamaanisha nini. So sheria ya pili ni kuweza kusave zile picha ambazo zipo katika size sahihi. Unatakiwa ujue size sahihi kwa ajili ya website yako. So tutaenda kudiscuss nayo issue hii na kuelewa vizuri kiundani. Pia unatakiwa uweze kutumia resolution sahihi ya hizo picha zako. Kwa hiyo hapa kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna format, kuna size na kuna resolution. Ni vitu vya kuzingatia hivyo. So tukianza labda na hii sheria ya kwanza, save image zako katika format sahihi. Unatakiwa zingatie sana swala la format katika picha ambazo utahitaji kwenda kuziweka katika website yako. Na tunapoongelea format maarufu ambazo zinatumika katika website kuweza kutumia, basi tunaongelea file format ya picha ambazo ni JPEG ama JPG, tunaongelea GIF, tunaongelea PNG format. Hizo ndio file format maarufu za picha zinazotumika kuwekwa katika website. Kwa unatakiwa uzingatie hapo. Pia ikitokea umeweza kutumia wrong image format, basi inaweza ikapelekea kupotea ule uonekanaji wa ile picha katika website yako. Pengine inaweza ikafifia rangi ama ile sharpness, na pia inaweza kuifanya web page yako kuwa slow wakati pale ina load. Unapofungua web page fulani, sometime unaona ina take muda sana kuweza kufunguka, ile content ina load sana. Sasa sometime inakuwa inasababishwa just na zile file format tu ambazo zimetumika katika picha zinazopatikana katika hiyo web page. Kwa unatakiwa uwe mwangalifu sana katika kuchagua file format ya picha zako ambazo utakwenda kuzitumia katika website yako. Pia sheria hii ya pili, save image zako katika size sahihi. Unatakiwa uzingatie sana issue ya size ya hiyo picha yako. Tulipokuwa tunajifunza kuweka picha katika video zilizopita, tuliweza kuona picha yetu ilikuwa ni kubwa sana, na hata tulipoiweka katika ile HTML code zetu ikaenda ka display ikionekana ni kubwa sana katika ile web page yetu. So ni muhimu sana kuzingatia size. So unatakiwa uweze kuhifadhi picha zikiwa katika same width na height. Hii itasaidia kuweza kuonekana vizuri ile picha yako katika ile website yako. Na ikitokea sasa picha yako itakuwa ni ndogo kuliko ile height na width ambayo umeweka katika website yako ikadisplay ile picha, basi inaweza ikapelekea ile picha yako kuonekana ni ndogo sana na kufinyaa na isionekane vizuri. Kwa unatakiwa uzingatie size ya picha yako. Sehemu ile umeshaweka size zako ambazo utakwenda kudisplay ile picha yako. Kama tunavyofahamu unapotengeneza website, tayari kuna sehemu unakuoshaweka size yako ya picha itakuwa ni ngapi na ngapi na ngapi. Kwa hiyo wewe itakuhitaji picha ambazo utaziandaa ama kuzitengeneza ziwe na size ile ile. Ikitokea imepungua, hapo itaenda kutokea issue nyingine, picha yako itajifinya, ama ikitokea size ni kubwa sana haitoweza kuonekana vizuri ile picha, na mambo mengi ambayo yanaweza yakajitokeza. Pia inaweza ikasababisha hiyo web page yako ikachukua muda sana wakati wa kuload na kudisplay hizo picha na content katika web page yako. So hiyo ndio sheria ya pili, nadhani umeweza kupata concept ambayo nimeikusudia. Na sheria ya tatu ni kuweza kutumia resolution sahihi. Kikawaida computer screen hizi ambazo tunatumia sisi, hizi computer zetu kama ni simu, laptop, zinakuwa zimetengenezwa kwa dot. Nadhani kitu hichi kama unajaribu kujifunza mara kwa mara utakuwa umekutana nacho. Hizi screen zetu zipo na dot ambazo zinajulikana kama ni pixel. So na hizo picha ambazo tunakuwa tunatumia katika web
basi tunakuwa tunatumia hizi doti ama zinakuwa katika mfumo wa pixel. Ndio kitu hichi resolution kinapokuja hapa. Resolution si kingine, just ni zile number of dots per inch, ndio resolution. Na kompyuta zilizo nyingi zinakuwa zinaonesha web page zetu katika resolution ama pixel ya 72 per inch. Kwa hiyo unaposave picha zako katika resolution kubwa, mfano resolution ya kwenda kuprint, wewe ndio unaihifadhia kwa ajili ya kwenda kudisplay katika web page, kuweka katika web page yako, resolution ya kwenda kuprint inafika hadi 300, lakini huku tunakuta 72 ndio resolution ambayo hizi screen za kompyuta zetu ndizo ambazo zinachukua. Sasa wewe umeweka higher than that, kwa hiyo hapo inapelekea sasa ile picha yako kuwa kubwa sana na inachukua muda sana kuweza kudownload ama kuweza kuload katika hiyo web page yako na kuifanya site yako kuwa nzito. So hizi sheria tatu ni muhimu kuweza kuzizingatia: file format, size na resolution ya hizo image, picha zako ambazo unakwenda kuzitumia katika web page zako. So tuishie hapa leo katika video hii ya leo. Nadhani umeweza kujifunza kitu hapo japo ni kidogo, lakini umeweza kupata maarifa kidogo na kufahamu zaidi picha gani haswa na vitu gani ambavyo unahitajika kuzingatia wakati wa kwenda kuweka hizo picha katika website yako. So asante sana. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na usisahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho hatujakiongelea katika video zilizopita. So asante sana. See you soon.